Yo, my name is Vanessa Kel Billabong and today is another day, ikiwa ni Oktoba 18 mwaka 2019. Kwenye mtandao wa kijamii unaojulikana kama Instagram kuna share iliyotumwa na Clouds FM TV. Share hiyo ilihusu kumuombea kura msanii Harmonize au anafahamika kwa jina la Konde Boy. Aliyekuwa kwenye lebo ya WCB na kujitoa na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. Ikumbukwe siku za nyuma Clouds walisitisha kupiga nyimbo za wasanii walio chini ya lebo ya WCB inayomilikiwa na Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz aka Simba. Kutokana na kitendo kilichofanywa na Clouds FM TV kutokupiga nyimbo za wasanii walio chini ya lebo ya WCB, ilionyesha kwa kuna ugomvi au kuna kitu au kuna vile vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini. Kwa hiyo mengi alisemwa na kila mtu alitoa kile ambacho kipo katika akili yake. Lakini baada ya kitendo hiki kilichofanywa na Clouds FM TV kusupport muziki na kusupport kumuombea kura msanii Harmonize au Konde Boy, imeonyesha kwamba hakuna ugomvi wowote kati ya Harmonize na uongozi wa Clouds FM TV. It's your girl Vanessa Kel Billabong. Enjoy.